kwa majina naitwa Brenda Kangai. Mimi ni active citizen. Mara mingi unaniona kwa mtandao nikitetea wananchi. Na kuna ile mswada imekuwa ikiendelea bungeni about the proposed bill ya financial bill 2023. Kuna hisia tofauti tofauti kwa wananchi. Na mimi nimetembelea CBD leo eneo la railways. Nijue kujua maoni yako, unataka hiyo bill ipite ama utaki ipite? Mimi kwa jina naitwa Steven Akech. Second, mimi tangu president aingie kwa hiyo kiti naumia sana, cause ukiangalia kulingana na venye tulikuwa nyuma, juzi ndio mafuta iliingia Mombasa, tukadanganywa mafuta inapunguzwa ikaongezwa, eh? President wakati aliingia kiti akatuambia only 90 days unga itarudi chini, wanaumi, I mean wananchi waanze kusikia raha, na ndi iliongezwa only trip, ni kama imeenda trip because ilikuwa 90, sahi ni almost 40 or 50, unaona? So hatuwezi danganyana ati sahi tunasikia raha. So hiyo bill wewe unaitaka ama uitaki? Siwezi itaka. Siwezi kubali because mimi sahi, mimi like now mimi ni conductor on bus. Ni gari yetu iharibike njiani, ni cause gari ya kutembea na njiani, and then niende mjengo tena ile 500 nitakatwa, unaona? Walisema ule mtu analipwa lazima akatwe, unaona? Sasa nitakubali nikatwe na nitapigana na landlord, familia yangu wanataka wakule, school fee inanidai, nitakaaje? Already unaona wa Kenya wameanza kujinyonga juu ya uzito wa maisha. Sasa mimi nitakubali kitu kama yaje? Haya, nakuuliza aje. Niulize swali sisi. Iwapo uchaguzi unaweza fanyika siku ya leo. Wewe unahisi ya kwamba William Ruto anaweza rudi president ama Raila anaweza kuwa? Heri Raila kwe. Hata kutoroka. Heri Raila kwe cause anatetea maisha ya raia. Haya, so kuna hizi promises William Ruto alikuwa amepea mayouth. Akasema akikuwa president kazi mtaani ataongezea. Akarudi akatuambia akitoka president kazi mtaani haitakuwa, atatupea kazi ya kupanda miti. Akatoka hapo sasa amesema kazi ya kujenga nyumba. Na sasa ndio imeletwa hiyo housing levy ya 3%. Wewe unaona hiyo nyumba ya 3% na ile mapato unapata, unaweza kunatoa something small unapatia government juu ya nyumba? Do you feel that you need the house ama uitaji? No, madam. Waje ndoseke na ile nyumba yangu niko nayo, cause hata saa hii wewe kama raia unashuka pale kwa gari na unawekwa pingo na ujimu umekosa nini? Unapelekwa central, unapelekwa kotini, unawekwa fine 3000 na ujimu umekosa nini? So utaki nyumba? Siwezi kubali. Waje ndoseke na ile yangu ya nyumbani. Utakishika na nyumba yako nyumbani? Eh. Hautaki hata kidogo? Sitaki hiyo 3% hata kidogo. Aya, swali ya mwisho. Mi nauliza aje. Unajua sisi ni raia, si ndio? And I'm a concerned citizen. Kama bill itaenda parliament, ni ma MPs wako na hiyo haki ya kupitisha ama kuangusha. By mistake wapitisha hiyo bill na iko ija kufeva wewe mwananchi, unaweza taka nini ifanyike ama unaweza taka kufanya nini? Madam, naweza kujibu. Mimi sio Mwenyezi Mungu ningie kwa roho ya mbunge, cause mbunge tayari ni mtu anatembea na nimekuuliza reaction ya mwananchi. Nakwambia unajua MP ni mtu amejua anatembea na gari lake, mafuta anawekewa, na mimi maskini haezi jua uzito napitia, cause yeye analipwa na tayari ako na pesa account yake. Is why nataweza tamani wakipitisha hiyo wajue hata Mwenyezi Mungu anaona. So ndio nakuuliza aje. So wewe bill ikifanyika unaweza ikipitishwa, unaweza propose maandamano ya kuwe ama yasikuwe? Maandamano eri kuwe, hata tulale barabarani jameni, cause tunaumia na wengine wanafaidika. So wewe unasema bill ikianguka ni kurudi kwa barabara? Bill wakipitisha
kupandisha hiyo ya 3% ili turudi kwa barabara. Unajua mimi maoni yangu ilikuwa very different na wananchi, lakini sitaiongeza hivi, nataka kupatia mtu chance mwingine atoe maoni yake, mpya yake mwenye anaweza kuja.